before having a university in Trans-Nzoia County. But I want to promise him as he goes, as I become the governor of Trans-Nzoia, I'll make sure there's a university in the next 10 children will be here today. Mimi nikiwa mkatoliki vile vile mimi ni chairman wa bunge wa katoliki Kenya mzima. Na nimetoka Rome last week, nikakutana na Pope Francis, amenipatia baraka tele tele. Na kwa sababu professor huyo alikuwa mkatolika, I want Catholics who are here today, we give our salute, Professor Kienda. Sinajua ni tunasema, na raha ya milele, umpe e Bwana, na mwanga wa milele, apumzike. Asanteni sana mniombeeni kwa governor of Trans-Nzoia 2022. May God bless you.